adha ya maji ipo kwa sababu adha ya maji nyingine inasababishwa na sisi wanajamii. Mmoja, kuna baadhi ya visima mwaka 2016 tumemaliza kuchimba kisima cha shule. Kimekabidhiwa na maji mengi kabisa, tukawapatia watu wakachota. Lakini ndani ya wiki moja kikaibiwa. Lakini hakuna aliyefuatilia. Badala yake wanasema kisima ni cha wakolea au cha wafadhili. Badala yake watakupigia tu simu fulani, kisima cha simu fulani kimeibiwa sasa hivi. Kwamba kisiwa hicho cha Kome, nani anaweza kuiba pampu ya futi labda ya mita 20 halafu akaibeba? Sio hicho tu, kisima cha Iriba pale, kuna kisima kimeibiwa Nyakasasa pale kimeibiwa, Lugata, Bugolo, watu wameiba pampu.